Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Mengo TV. Na hii leo tuendelee tena masomo yetu mazuri kabisa kutokana na faida za miti shamba tofauti tofauti, miti shamba mbalimbali. Ila leo nimekuja kuwatendea dawa moja nzuri sana, mti ambao ukina baba kama mimi, wanaume kama mimi na vijana mnaweza kutafuta dawa hii mkaitumia. Ni dawa ambayo ni nzuri sana hasa hasa kwa masuala ya nguvu za kiume. Kama utaipata hii dawa ukaitumia insha Allah, kama vile nitakuelekeza, huenda insha Allah kwa idhnaki Allah subhanahu wa ta'ala afya yako ya tendo la ndoa itakuja kwa vizuri zaidi. Aleti ni kuombe kabla ya subscribe, usisahau kusubscribe. Ndugu zangu, tunaendelea tena masomo yetu mazuri kabisa mafupi, lakini leo somo la leo kutokana na dawa inayofahamika kwa jina la mkuyati. Mkuyati ni mti ambao ni mzuri sana katika mfumo wa kutibu matatizo ya nguvu za kiume. Ila hii mkuyati kuna baadhi ya watu huchanganya na miti mingine. Hasa hasa kama mimi huwa anachanganya na baadhi ya miti mingine. Nikishachanganya na itumia katika njia za aina tatu. Ima nitumia katika njia ya kunywa na asali, au nitumia katika njia ya kuichemsha, au nitumia katika njia ya kupika uji then nachanganya na uji na kuwa na kunywa. Sasa huu mkuyati huwa tunachanganya design hiyo. Kama wewe dawa hizi za kuchanganya hauna au huzifahamu, wasaa nasi tutakupatia hizi dawa. Lakini kama dawa hizi unazifahamu, changanya. Ila kama dawa zote hauna, basi tumia huu mti wa mkuyati. Nenda katika duka la dawa za asili, mwambie nipatie dawa inayofahamika kwa jina la mkuyati. Mkuyati huu upate wa unga. Baada ya hapo mkuyati tumia katika mtindo wa aina hii. Utapokuwa umepata mkuyati, kama ni mzizi au kama ni gome au kama ni unga wake, basi tengeneza hata mfumo wa kuchemsha kama vile ambavyo unavyochemsha chai. Baada ya hapo kunywa hiyo dawa. Jitahidi kila siku unakunywa asubuhi, huo unakunywa mchana, huo unakunywa usiku. La hasha, mchana upo kazini, basi tumia kila siku unakunywa ujazo wa lita moja asubuhi, ujazo wa lita moja usiku. Tumia hivyo kwa muda wa siku 30. Insha Allah utakuja utanishukuru kwa hizi mvua jinsi zilivyo. Insha Allah utakuja utanishukuru, kwa maana kwamba ni dawa nzuri sana. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa sana na matatizo haya ya nguvu za kiume, tumia dawa hii. Insha Allah kwa idhnaki Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia, tatizo lako la nguvu za kiume litakuwa ni lenye kuisha. Lakini pia kumbuka ya kwamba katika mfumo wa dawa hizi, kama utahitaji kutoka kwetu, wasaya nasi na mazetu hizo hapo chini, tutakutumia dawa hii popote pale ulipo. Dawa ambayo tumeshachanganya mkuyati na baadhi ya dawa zingine nyingi, tutakutumia popote pale ulipo kwa gharama nafuu. Mwisho ni kuombe kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Asante. Ah,